Mambo vipi masterpiece? Oh, aniaje. Sana naona look umeweza. Nashukuru, nashukuru. Can you tell us dressed by who? By me. By you? By me, yeah. Aya, basi. So, mnajua naje na Owen? Owen, tumejua na kutoka kitamba, amenijua kutoka nianze mziki. Yeah, so, ana launch album yake leo, so, tumesemacha tukuje to support. So, na album yako, tuna expect lini? Album yangu inakuja, tumtulie tu. Lakini as for now, andelea kustream EP, 24 the EP. It's out now on Boomplay. Yeah, and on all digital platforms. So, what is the vibe you're getting from the album? What are your expectations? Na umeza kusikia some of the songs. What do you think about the album chapter 5? I'm just expecting great sound, good music. Yeah, but jasikia bado. So, naisikiza after hapa, nitaenda ku stream. So, a bit of controversy kidogo, what do you think about album ya Willy Paul ya nyepia ya metuwa just recently? No, let's pass that. Let's pass that. Yes, but we pass that. Stay kuongelea hiyo. Utaki kuongelea hiyo. Aya, sawa basi. Asante sana kwa kuja kusupport. Nashukuru. Aya. Enjoy the evening. I appreciate it.